kutoka mamoto kuyama kwa kakato ayotua upai matekumo uwa wakala mua kata wangu kwa kutuwa kwa marmari ya tekumo uwa ye eko kwa uwe mkwi uomo lakai ya hama wika kwa ni oku pia ipe tekiteke kishida kwa kumbea pangwe kekilala la ahono lahi kwa kwa kutu kwa maa kwa uwa ae eksiki kwa nikuwa ye paga kwa kwa Tau kapo, teu teu, kapo, tau kapo, tau aye tau hipore ye, hipore ye tau pat falangangi, tau naifondi, teu teu hip hip, dia ke leo rahi, aye tau hip hipore mai amo mea, marifo wani ga shashifa, a ma tian, hip hip, Kau si korup Thank you.
Thank you very much for the